Mbunge wa Funyula Paul Otuoma amesema eneo la Magharibi liko imara ndani ya mrengo wa kisiasa wa NASA. Kwenye kikao na waandishi wa habari, Otuoma amekariri kwamba ipo haja ya viongozi wa eneo hilo kuweka kando tofauti zao za kibinafsi na kushirikiana pamoja katika kuimarisha mrengo huo. Aidha, amedokeza kwamba itakuwa mara ya kwanza jamii ya eneo hilo kuonyesha umoja wa kisiasa, huku akimkashifu Rais Uhuru Kenyatta kwa matamshi yake dhidi ya upinzani. Mheshimiwa Wetangula akiwa kiongozi pia katika nchi hii ambayo tunatambua, we are just moving in the same direction but maybe moving at a different speed. Kwa sababu ukiangalia ile code ilikuwa coalition ya 2013. Wakati huu tuna face elections za 2017. Lazima turudi kiwanjani kuwinda. Na uwezi kuwinda kwa kufunga mlango. Tutawinda kwa kufungua mlango. And this is not just about organizing siasa zetu za hapa Western Province. Kwa sababu sote tulisema that kila kiongozi must be ready to sacrifice for the larger good. And I have no doubt within myself that what is good for ODM, what is good for Ford Kenya, what is good for Amani, what is good for Wiper must be good for Kenyans. So kwa sasa, when you are negotiating, watu wanatoa maoni tofauti. But sometimes people negotiate in public, others negotiate in back offices. So I want to urge that that statement by Honorable Wetangula is just part of the negotiations ambazo bado zinaendelea.